Ni tena walembo katika chaneli yetu hii ya ulembo. Leo nitaenda kushare na wewe vitu viwili ambavyo vitakufanya uonekane na rangi moja kwenye mikono, miguu, kwenye viwiko na kwenye magoti. Tunajua sehemu hizi ni ngumu sana kutakata, hata kwa wale wanaotumia cream unakuta sehemu nyingine ametakata, lakini kwenye mikono, viwiko, umu, yani na magoti na kwenye miguu vinakuwa ni sehemu ambayo ni ngumu kutakata. Leo nimekuja na suluhisho ambayo itakufanya uwe na mikono milaini, hizi sehemu zote zitakuwa laini, zitakuwa na rangi moja na zitatakata. Kiungo cha kwanza tulichonacho leo ni baking soda. Baking soda ni hii hapa. Wengi wamekuwa wakiuliza baking soda na baking powder. Baking soda na baking powder ni vitu viwili tofauti. Hii ni baking soda ambayo kwa jina jingine ni inakuwa imeandikwa baking bicarbonate of soda. Hii ni kiungo ambacho tunacho jikoni kila siku. Hasa kwa wasioifahamu, hii ni baking soda ambayo huwa inapikiwa mandazi. Kama cake inafanya mandazi yanapasuka, ndio hii ambayo sisi tunaitumia. Sio kwamba kiungo cha ajabu sana, hapana, ni kile kile ambacho tunacho jikoni. Tutakuwa nacho hichi kiungo kwa wakati mwingine, kwa upande mwingine ni kiungo ambacho ni cha asili, kina madini ya chuma, kina vitamini. Madini yaliyoko humu yanasafisha ngozi, yanaondoa ngozi iliyokufa na iliyochoka, yani ni nini ngozi iliyokufa, na kukupa muonekano mzuri. Yanatibu vitu mbalimbali kwenye ngozi yetu, yanaondoa chunusi. Madini yaliyoko humu ina pH balance. Kwa hiyo ni madini yaliyoko humu kwa kweli ni ya kipekee sana. Leo tutakuwa tunahitaji baking soda ambayo tutahitaji kijiko kimoja. Hichi kijiko ni cha chai, kijiko cha sukari. Tutahitaji kijiko kimoja. Kiungo cha pili tutahitaji maziwa freshi. Maziwa freshi haya sio yale ya kuchemsha, hapana. Ni maziwa freshi unaonunua kutoka dukani, unakuja nyumbani usiyachemshe wala nini. Haya maziwa kama haya, mimi nimechukua yaliyoandikwa full cream. Maziwa yana kazi nyingi sana katika mwili, sio tu ndani ya mwili wetu, hata nje ya mwili. Ina softisha ngozi, inaipa ngozi hali mpya ya uchipuaji. Pia haya maziwa yanafanya ngozi inakuwa laini na inaipa ngozi unyevunyevu. Haya maziwa ya inaipa ngozi unyevunyevu, kwa hiyo haikufanyi mikono iwe mikavu au sehemu hiyo iwe mikavu. Manake hii hapa baking soda ina sifa ya kuondoa kama ni chunusi, madoa, na kukutoa mafuta. Inakuacha unakuwa na ngozi kavu hii baking soda, kwa sababu inaondoa ngozi iliyokufa. Maziwa yanafanya ngozi iwe laini na ya unyevu unyevu. Kwa hiyo ngozi ikiwa ya unyevu unyevu, lazima utapata ulaini. Na baking soda yenyewe inaondoa bakteria hii hapa. Kwa hiyo ina replace kitu kilichoondoka, ngozi iliyokufa. Hii inasaidia ngozi kuchipua upya. Kwa hiyo katika maziwa haya tutahitaji tutahitaji vijiko viwili vya maziwa kutokana na mahitaji yako. Make sure baking soda isizidi maziwa, kwa sababu tunachohitaji hapa ni ule uchumvi chumvi ubaki. Unaona? Kwa hiyo utapima kutokana na mahitaji yako. Kama unataka ni kwenye mikono tu, unataka kwenye mwili mzima, unataka kwenye miguu, unataka kwenye viwiko,
inatokana na wewe mwenyewe jinsi unavyotaka. Kwa hiyo naenda kupaka mchanganyiko wetu, ndio uko tayari. Napaka mikono yangu, ndio hii unaiona mikono yangu. Unasugua, unaifanyia scrub. Kumbuka baking soda itakiwa kupungua kwenye maziwa. Kwa hiyo nahisi kama vile imepungua. Naongeza kidogo. Yaani ikupe. Yaani unavoichota hivi, uchote baking soda pamoja na maziwa. Yaani usichote tu maziwa yenyewe. Unaona? Kama hivi. Unaona? Kwa unasugua sehemu ambazo unahitaji zitakate na kuwa na rangi moja. Unasugua. Unasugua kwa muda. Tumezoea maziwa yanakuwa na harufu, lakini baking soda inakata harufu. Kwa hiyo yani maziwa hayana harufu kabisa baada ya kuchanganya huu mchanganyiko wetu. Zoezi hili utafanya kwa dakika 20. Utafanya kwa dakika 20 mpaka 25. Unasugua sehemu zote ambazo zina tatizo. Unasugua kabisa. Unaona tofauti wake? Huku mkono umeshaanza kuwa laini. Yaani kwa kweli matokeo unayaona muda huo huo ambao unaanza kutumia. Utaendelea zoezi hili kwa wiki mara tatu mpaka tatizo lako litakapo kuisha. Unapaka. Ni kitu rahisi sana ambacho hakichukui hata muda. Unapaka mkono yote, miguu yote, kila sehemu unapaka. Unasugua sehemu ambazo zina alama nyeusi kote huko. Unasugua. Kuna mikono ambao wana mikono migumu ambayo unasema ilainiki, atutumie cream gani? Unapaka kote. Naona upakaji wake. Baada ya muda unaacha inakauka. Nadhani mnaona mikono yangu ilivyofanana baada ya kunani ya kusugua. Unaiacha kwa muda. Baada unaiacha kwa muda inakauka.
kauka kidogo, kisha unanawa na maji ya kawaida. Haina haja ya kunawia sabuni kwa sababu maziwa hayatoi harufu. Unajua baking soda tunaitumia kwa mambo mengi. Unaweza ukaitumia kwenye friji kama friji lako linanuka. Unaweza ukaitumia chooni. Inaua wadudu, inatoa harufu zote mbaya, baking soda. Kwa hiyo sio huko tu. Baking soda ina mambo mengi sana ya kutumia. Kwa hiyo baada ya hapo unaiacha inakauka. Haya, wapenzi watazamaji, nimesha kauka mikono yangu, haitakauka sana, ila utasikia tu kwamba imekauka. Kwa hiyo nitaenda mtanawa hapa uone. Yaani mikono inateleza mpaka mwenyewe unajipenda. Yaani majibu unayapata pale pale. Yaani unajiona jinsi unaenda unavyoenda kupendeza. Nadhani nimeona mikono yangu. Mnaona jinsi mikono yangu ilivyokuwa eh? Yaani inakuwa ni tofauti na huku. Unaona? Yaani hii ni majibu ambayo yako mbele yako. Ona huku ni tofauti na hapa nilipo pasugua nikapaosha. Yaani unaona? Jinsi mikono inavyokuwa laini. Angalia na mikono yangu. Yaani inakuwa ni tofauti na huku. Umeona? Yaani anzia hapa hivi nipo pasuguo hapa kuja huku. Ni tofauti. Kwa hiyo baada ya kunawa utakausha na kupaka mafuta unayopaka siku zote kwenye mikono yako. Natumaini itakusaidia, hii njia itakusaidia na utaondokana na ukavu wa mikono. Utaondokana na ukavu wa mikono. Kama umependa video hii, usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Pia kwa maswali, maoni, comment chini pale nitakujibu. Na pia usisahau kubonyeza pale kwenye notification ili nikiupload video nyingine uweze kusikia, iweze kukupa taarifa na uweze kuwa mtu wa kwanza kufaidi na kufuatilia. Karibuni sana, kwa helini.